Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo amefanya ziara ya kukagua daraja ambalo linaendelea kujengwa kutokea maeneo ya Posta hadi Coco Beach. Amefika eneo hili na kukutana na wakandarasi ambao wanaendelea na ujenzi huu. Ni kitu gani ambacho amezungumza na wakandarasi hao? Basi kaa karibu na Ayo TV usikie vitu vyote ambavyo vilikuwa vinazungumzwa hapa. Niko na Rasi, niko na mkuu wa wilaya Kinondoni, na baadaye tutaenda kuona upande wa Ilala. Lakini kipekee nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa uhai na afya na hatimaye kuona siku ya leo. Lakini pili nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kwa utendaji wake wa kazi. Maneno machache, matendo mengi. Na hapa leo sote tunashuhudia kwamba kazi inafanyika. Haikuwa tu kuweka jiwe la msingi, bali ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi na mwanzo wa kazi kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi alizozitoa 2015-2020. Sote tunamshukuru mtendaji mkuu wa TANROADS kwa usimamizi thabiti wa kazi nzuri na ufuatiliaji wa kila hatua. Leo tunaiona kazi inavyokwenda katika ujenzi wa daraja letu unaounganisha kati ya Coco pamoja na Aga Khan. Na kwa hatua na maelezo tuliyopata na spidi na mkakati waliojiwekea wakandarasi chini ya usimamizi wa TANROADS, tuna matumaini ya kwamba kazi itafanyika na itakamilika kabla ule muda tuliosainia nao kwenye mkataba. Zaidi ya yote nilitaka kufahamu mambo machache, na bahati nzuri nimepata ufahamu wa kutosha. Moja ilikuwa ni kujua kama tuna local company au contractor anayefanya kazi. Lakini ya pili ilikuwa ni kutaka kujua kama material yanayotumika yanatoka yote nje au yanatoka ndani. Lakini na tatu nataka kujua nafasi ya wazawa katika mchango mkubwa wa ujenzi wa daraja hili na kunufaika kwao dhidi ya fedha nyingi ambazo serikali imeingia gharama. Itakumbukwa Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwamba miradi hii si tu kwamba ni miradi kwa ajili ya kujenga vitu, lakini pia iwaache wananchi wakiwa na manufaa. Wawe ni sehemu ya kupata ajira, kuinua kipato chao, lakini mwisho kuboresha maisha yao kwa manufaa makubwa ya maendeleo ya nchi yao. Hasa kwa taarifa tu kwamba niwashukuru sana TANROADS ambao wanasimamia na kuambia wananchi kwamba kila ambacho Rais Magufuli alikitaka cha kutengeneza ajira kwa wazawa, hapa ajira kwa wazawa zipo. Na ni taarifa ya kwamba hata simenti inayotumika na itakayotumika kwenye daraja hili ni simenti inayonunuliwa kutoka kwenye viwanda vya kwetu, viwanda vya ndani. Nondo zinazotumika ni nondo zinazotoka kwenye viwanda vya ndani. Maana yake ni kwamba daraja hili itakuwa ni moja ya miradi inayokwenda kuchochea na ukuaji wa uchumi ndani ya nchi yetu kupitia viwanda vyetu. Na wenye viwanda kadi wanavyozidi kupata soko, manake ndoto ya Rais Magufuli ya kuwa nchi ya viwanda inakwenda kutimia kwa 100%. Kwa ni kushukuru sana msimamizi na mtendaji mkuu wa TANROADS kwa kuhakikisha kwamba wazawa nao wanauza product zao. Material ambayo hayapatikani kabisa hapa nchini ndio yale ambayo wanalazimika kuagizwa nje. Lakini sio tu hivyo, hata kuyasembo hayo material yanafanyika hapa. Unajua kuna baadhi ya miradi mingine zamani ilikuwa inatoka huko huko nje. Material yote yameshatengenezwa na kila kitu akija hapa anapachika tu. Lakini tumeona na nyinyi wenyewe wataalamu mmeshuhudia kwamba wana eneo hata la kutengeneza na kukunja na kuweka kila kitu na mwisho wa siku kuja kuingiza ndani ya bahari yetu. Niwaombe tu wananchi wa mkoa mzima na hasa wale waliopata nafasi ya kushiriki kwenye huu mradi mkubwa kuhakikisha kwamba hawatuangushi, hakuna upotevu. Na vile viwanda vilivyopewa dhamana ya kusupply material, wahakikisha wana supply material kwa ubora unaotakiwa, ili tujijengee heshima si tu kwa ajili ya viwanda vyenu, lakini pia kama nchi ya kwamba na sisi tuna uwezo wa kutekeleza kwa kusupply material kwenye miradi mikubwa ndani ya nchi yetu. Sambamba na hilo, wakandarasi waliopata nafasi ya kushiriki au waliopewa hizi kazi za subcontract, na wao pia wasituangushe, kuanzia wafanyakazi wao na wao wenyewe, ya kwamba watimize kazi kama ambavyo masharti yao walivyokubaliana, ili tujenge uwezo wa wakandarasi wetu kufanya kazi kubwa kubwa. Hapa tumeona
moja ya mtu anayesimamia hili daraja ndio yule aliyejenga daraja la Kigamboni. Maana yake nini? Maana yake uzoefu wake na utendaji wake wa kazi unampa nafasi ya kupata kazi nyingi zaidi. Kwa wale waliopata nafasi ya kujiatachi naye, wahakikisha kwamba nao wanapata uzoefu ili yale madaraja madogo madogo ya mita 200, 300, 500 na wao wapate nafasi ya kuweza kupata hizo kazi na hatimaye kuleta ufanisi mkubwa. Kwenye mkoa huu naweza kusema ndio mkoa pekee, na ili siwezi kumungunya, ndio mkoa pekee ambao Mheshimiwa Rais Magufuli hatukumpa kula mwaka 2015 za kutosha kama alivyopata kwenye mikoa mingine. Lakini ndio mkoa pekee ambao Rais Magufuli ameupa kila kinachostahili kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unaendelea. Maana yake kwa lugha nyingine, sasa tuone aibu wakazi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba yule ambaye hatukumpigia kura na kumkataa ndio anayetupa sisi vitu vizuri zaidi. Mzee Mfugale, sisi kwenye maandiko matakatifu wanasema mbaya wako mtendee mema. Rais Magufuli anatenda mema kwa watu ambao hatukumpa kura nyingi 2015. Sasa aibu na kurekebisha makosa, nafikiri wote tunaelewa nini cha kufanya.